good guys always finish last. Sijui tutaambia hivyo mara ngapi na mara ngapi na mara ngapi. Oh, I need a favor. Ni wewe wa kwanza. Oh, I need some cash. Ni wewe wa kwanza. Oh, I got stuck in some problems. I need some help. Ni wewe wa kwanza. Una turn up. Utatana mpaka saa ngapi niga? Nade magawi. Kwa kazi yako wewe ni? I'll be your shoulder to lean on. Na sisi we are the dick that she rides on. Na hata tutoe mukuchu. Ni for free for fun. Na wewe hapo ndo mukuchu unawai. Oh shoulder to lean on unawai. Oh bestie unawai. Wewe Marvin ni grow up my nigga, mwache kukua simps huko hivi nje. Tidema kikwambia nahitaji. Oh unampatia. Dema kikwambia unahitaji. Oh unampatia. Mwacho bombo clan ma what those mnadu mwacho ujingo huko hivi nje. Cheki mwacho bombo clan huko hivi nje. Man this society men are fucking soft. Cheki unafu una bonda tunnel vision wenye mnawaambiaga. Unaangalia tunnel, hakuna kuangalia side ama side. Bicha kikusmilia una smile alafu una bonda one time. Kiuniga. Una simp nini? Sikatai, be a good guy. Sisimanishi ati you be ati mko yani asshole. Siseni uko asshole. Mimi nasema tu yani know your worth as a fucking man, man. Usiwe acha bicha ku put down. Bicha kikushautia mbele ya mbogi. Marega sala. Chutia, keino, unasikiza, nakufanya wados mbele ya mbogi, dema nakuwebisha mbele ya mbogi, yeah, mavini. Mi sisemi mkue, ikue domestic violence huku inje, that's not what I'm saying. Msini misquote by the way, ati oh, Kenisa alisema tupige mademu wetu, mkiwa na hu, nikiwa na hu. Mi sijasema that, nimesema, if a bitch disrespects you, put her in a fucking place, manze. Mwache ujinga mkona huku hivi nje. Mabombo klat huku hivi nje. Mgrow up na mwache ubombo klat. Kama huko na do, spend on a girl. Tumia do kwa DM sikatai. Lakini kuna difference ya kubebo ufala na kukua a gentleman. Sawa, there is a very thin line between being a gentleman and being a simp. So, usiwache usimpi yako iseme oh I'm a gentleman Na ukiwa gentleman usiache mafala waseme wewe ni simp. Saa kwa nini niga na unajinao lakini una treat them fiti? Mtreat fiti haina noma. But kwa nini simp you need to fucking grow up manze. Pull up your pants manze. Una shonde huko hivi nje wewe ni shoga. Wewe mavini.